Wananchi wa mtaa wa Ramadhani barabara ya Njombe Moronga wamelalamikia kutozwa shilingi 10,000 hadi 30,000 ili kuwekewa vivuko vya kuingia kwenye nyumba zao. Malalamiko hayo yametolewa na wananchi wa mtaa wa Ramadhani akiwemo Atu Masawa na Alfonzi Sanga ambao wamesema kutokana na uhitaji wa vivuko vya kwenye barabara inayotengenezwa ya Njombe Moronga, wawekaji vivuko hivyo wanawataka wenye uhitaji kutoa kiasi hicho cha fedha ili wawekewe vivuko. Walikuja hawa watu wa barabara wanaotengeza hivi vivuko. Wakatuambia kwamba hivi vivuko vimetengenezwa kwa idadi. Kwa hili eneo letu hatupo kwenye orodha ya kuwekewa vivuko. Kwa hiyo kama mtaka kuwekewa kivuko, kwa hiyo tujiongeze. Na sisi tukawa tuna shida ya kivuko, kwa tunapitisha magari mzigo wetu. Basi tuwekee vivuko vitatu, wakasema mtoe 20,000. Changamoto tunayo kwa sababu hawa vijana wanapotuwekea hizi nani daraja hizi wanadai kwamba tutoe hela. Kama huna hela inabidi ufanyeje? Watoe pale ulipoweka wawekee kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa. Tatizo lililokuwepo hapa, hawa wafanyakazi au wavibarua waliokabidhiwa kazi wana matatizo yao. Wanatuchuja hela. Kuna wengine wamechukua shilingi 20,000. Kuna wengine wamechukua shilingi 10,000. Kuna wengine wanasema kama bwana lete chochote. Unatoa ndizi, unawapeleka unasema bado lete na hela. Kwa ajili ya kwa sababu ya vifuko ambavyo vimetengwa kwa ajili ya serikali. Diwani alitutangazia kwamba jamani vifuko vitapita vya pikipiki, vya miguuni na vya magari. Lakini cha ajabu tumekuta tunatoswa hela. Kituo hiki kimemtafuta diwani wa kata ya Ramadhani bwana Nixon Nganyange ambaye amekiri kupokea malalamiko hayo kutoka kwa wananchi na kutaka wasitoe pesa yoyote kwani vivuko hivyo serikali ndio imegaramia. Kweli tumebaini baadhi ya wananchi wanakiri kutoa fedha kwa ajili ya kuwekewa hivi vivuko. Mimi nikiri niseme kabisa ni kosa kubwa kutoza fedha kwa ajili ya hivi vivuko. Hivi vivuko ni haki, mkandarasi amepewa fedha na serikali. Vivuko hivi vimetengenezwa kwa kodi na fedha ya serikali. Unapomtoza mwananchi, mimi ninachukulia wenda ni rushwa. Ninachukulia ni kosa. Unashawishi wananchi wachukuliwe, watozwe fedha ambayo si halali. Kwa hiyo niombe na nitumie nafasi hii. Tunaishukuru serikali kutujengea barabara. Na tunaipokea kwa mikono miwili. Lakini juu ya vivuko niseme kabisa na niombe nichukue nafasi hii ndugu wa habari. Vivuko hivi naamini vitaendelea kuwekwa na maeneo mengine yote. Naomba wananchi wasitoe hata shilingi moja, hata senti 5 wasitoe fedha ya kwa ajili ya kuwekewa vivuko. Vivuko vinawekwa, vipo kwenye mkataba waliosaini na serikali kwa ajili ya kujenga hii barabara. Wanaonisikia kwenye mitaa yangu Wikichi, Mgodechi ambako ndo barabara yangu inapita. Lakini naamini kwa kauli hii niichukue hata sehemu zingine. Utengenezaji wa miundombinu ya barabara upo kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hapa katibu wa CCM kata ya Ramadhani bwana Lubani Simon Mponzi ameagiza diwani kufuatilia changamoto hiyo ili wananchi wasitozwe gharama kuwekewa vivuko hivyo. Ya simu kwa kuna kero imejitokeza kwenye mtaa wangu wa Ramadhani kwa wananchi wa mtaa wa Ramadhani wameanza kununua vivuko vya barabara ya pavement vinawasaidia kupita kwa mkuu. Sasa nikasema hebu tufuatilie kiundani tu tuone kama kweli kuna tatizo hilo. Tumeanza tukafika hapa kwa mzee huyu Masawe na tukauliza wa mtupaye mzee tukamkuta tukakuta vijana wake ndio kutuambia walisia kuwa hivi vivuko kweli jana wamelipia 20,000. Tukaondoka hapa tukaanza kufuatilia eneo lingine tu. Tumeenda tena tukafanisha hapo juu hapo tukamkuta mama mmoja amenunua shilingi 10,000. Sasa nikasema hii diwani kwenye kata yetu haiti picha nzuri. Lazima tutengeneze pate viongozi au wanasimamia barabara kwa nini wanafanya hili jambo. Kwa upande wake mhandisi mshauri wa mradi wa barabara ya Njombe Moronga Michael Funga amesema malalamiko hayo ya wananchi bado hayajamfikia ofisini kwake na kukemea tabia hiyo, ambapo ametaka wananchi kutoa taarifa ofisini kwake ili hatua zichukuliwe dhidi ya wahusika. Vivuko tunavyowekea watu havitozwi hela yoyote ile. Sisi tuna orodha yetu ya sehemu ambapo tunatakiwa usika tuweke.
mtu yoyote atakayotokea kwamba anasema wewe nimpe hera. Tungependa sana tupate hayo malalamisho aje kwetu. Ni nani anayehusika, sisi tutapambana naye. Kwa sababu hizo ni free. Tushaweka taratibu wetu, tuna roza yetu kwamba wapi kikae, wapi kikae. Hatutozi hera. Huu mradi umefadhiliwa na serikali, na serikali ni wananchi. Kwa hiyo kivuko chochote, yani kitu chochote unachoweka barabarani akitozwe hera. Kwa hiyo vivuko vyote vinaowekwa vinawekwa according na orodha iliyowekwa, na hakuna mtu yoyote atakayotozwa hera kwenye hicho kitu. Kama kuna malalamisho yoyote, tunaomba mwananchi au nani aje ofisini tutadili. Kama kuna kitu ambacho kimetokea, tutadili na mtu ambaye amesababisha hivyo. Kwa hiyo ni free. Hakuna hela yoyote ambayo mtu anatoa. Yaani vijana ambao wanahusika kwenye tabia hiyo tutadili nao. Ndio maana nilikuwa narudia nasema hivi, anayehusika na hicho, yaani kama mwananchi yoyote ambayo anatozwa hela, aje kulalamika na anasema nani sisi tudili nao. Kwa sababu unaweza kuwa na familia na watoto, lakini kuna mtoto mmoja anaweza kuwa na kaidi kati ya watoto ambao uliko nao. Kwa hiyo sisi hatuhusiki na hilo jambo lolote, na hatutaki hicho kitu kifanyike. Kwa hiyo tutadili na huyo mtu ambaye anatozwa hela. Kama kuna mwananchi atakuwa na tatizo na kosani yake ya kwamba anatozwa hela, aje malalamisho alete, sisi tutadili na huyo mtu ambaye anatozwa hela, kwa sababu hivi huko ni free. Barabara hii ya Njombe Moronga yenye urefu wa kilomita 53.9 inatekelezwa na kampuni ya Clonitech Consultant.